Tangu baraza la mawaziri liafikie ubinafsishaji wa viwanda na mashirika ya serikali ufanyike bila ya idhini ya bunge, viongozi mbalimbali wamejitokeza wazi kupinga. Mmoja wao ni Seneta wa Kakamega Bonnie Khalwale. Babu zetu walipeana 12,500 acres mumia sugar company, wakapeana 24,500 acres nzoye sugar company. If you privatize, somebody will go away with ancestral land. Sisi hatuwezi unga mkono maneno ya kuprivatize Nzoia Sugar Company and Mumia Sugar Company. No. Khalwale ambaye alikuwa akihudhuria hafla ya maombi ya madhehebu mbalimbali huko Kakamega na iliyokuwa ikihudhuriwa na naibu rais Rigathi Gachagua, alisema licha ya kuwa kiongozi serikalini, hata ruhusu hatua hiyo inayotishia viwanda muhimu kwa jamii za Magharibi kupokonywa. And this is not out of disrespect for the president or the government. That is the little we have in the economy of the sugar industry. If the problem is to fix the sugar industry, Your Excellency, yes, do what you're doing, but the real problem is importation of cheap sugar. Funga mfereji wa kuleta cheap sugar. Importers are the ones who cause problems for us. Katika hafla tofauti huko Vihiga, viongozi wa Azimio wakiongozwa na naibu Kiranja wa wachache katika bunge la Seneti Edwin Sifuna, pia wamekariri hawatakubali hatua hiyo ya serikali, huku wakitoa changamoto kwa speaker Moses Wetangula kutangaza msimamo wake kuhusu swala hilo. They will not sell Nzoia Sugar Company or Mumias Sugar Company through the back door. Tutapinga. Kwa sababu hiyo shamba ambayo wameweka hiyo factory ni shamba ya watu wa Mumias pale, ni shamba ya wale watu wa Nzoia. Hawa hata watafuti hiyo factory. Wanatafuta shamba na hiyo scrap metal ambayo iko pale. Tuliona vile walifanya kule pani pepa. Sisi kama wajamii ya Mulemi tumepinga, tukasema mali yetu haiwezi kuuzwa kwa kisiri bila kuhusisha wale watu ambao wanachagua pale. Kama ni maungu haezi kuonyesho, nani huya nanuwa na bei gani, huo kuonyesho sakati. Hakuna. So tumesema, yule ambaye tunategemea, anajiita Tadi Mkomani. Tadi Mkomani ni mheshimiwa wa japo. Yeye ndio spika pale kwa bunge. Ile siku hiyo mswada itakuja kwa Wetani. Kama Wetani atakubali Nzoia iuzwe bila parameta ya sasa, yeye ndio itaongeza. Muhimili mkuu wa serikali katika busara yake unasema, ulichukua hatua hiyo ili kurahisisha ubinafsishaji wa mashirika ya umma ambayo yanakabiliwa na changamoto za kifedha ili kuyaboresha kupitia sekta ya kibinafsi. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.